Roboti roboti kira kurwase ensemo ya Magena Meye County ya Kisi kurwase muri kito Cornelius Onyancha mugusu mbuna obo choribwa baraibe chiro ya Magena niko obwabere bogo korekana na kwenekwa no muraibi no mo director wa chiro Meye County ya Kisi Zakaria kose Zakari Mose ase aina kiribu na abaraya bomba chikubatera na ne county ne serikali ya county ya Kisi kumukiriria obo koreli na boigo bonchoria asechire yo umulikito Cornelius Onyancha mugusu niko aligani di roboti roko batia. Gukona asechiro ya Magena chinga kia wachauri wabara iwanya rakopa bako koreka na litu kule lero. Abara iwe chise michucha Magena ebunga ya po machogu wabara iwanya rakopa bako ikrana. Niko basabiru kubatra negati ya aba na boigo abara iwanya rakopa bako choro lindego kineo bonchoria asechire yo. Mwetawa uyunguzi wetu ambao tutashipe na katika kurokore na waombea mema kushirikiana na ili tuweze kuwa na biashara nzuri. Na kushukuru kwa ukakamavu wenu na ushujaa katika kuchagua viongozi wenu. Kushirikiana na kufanya kazi. Mapema! Sisi tutafanya kazi mje mje rafiki yangu. Tutafanya kazi ya mapema. Nase sema yoyoro chorobu no munya kirugo bichire yo niko boyo ene kire bamenye na bagabo onchori bichin seme chobna ama onchori ani garach konyara kwa kwa kora kana ase chire yo amode magena Zakari Mose no director wa chichiro imeye county ya Kisi. Kale makabisa. Sawa? Mwaita siasa ya ino. Leo mmechagua watu watakao kufika. Ana kana watu. Mapema. Toji kwenda na kutana na saba ndo. Pole pia kesa. Onya pole na kisambe mama. Watu. Ndio ni siku ya bonzi. Kwa Cornelius Onyancha Mugusu.